afya yako na afya yake. Ya, leo tuko na Kelly. Kelly tatizo lake kama unavyoona sasa hivi ana braces za juu tu, lakini alikuwa na braces za juu na chini mwanzoni. Tatizo lake kubwa ilikuwa meno haya ya juu yako ndani. Sogeza mbele kidogo, yako ndani kwa chini na haya ya chini yameyafunga. Kwa hiyo alikuwa kama na reverse bite ambayo sasa tumeshaitengeneza, tumeshaicorrect. Haya meno yamerudi ndani, haya yamekuja nje. Kwa hiyo kilichobaki kidogo sasa hivi ni kufunga hizi nafasi zilizopo, halafu atakuwa amemaliza matibabu yake. Sasa tutakachoanza leo, tabadilisha hizo raba na kukaza kidogo waya zilizopo hapo. Ya, watu wengi waga wanajiuliza kwamba haya matibabu au hizi waya zinazowekwa mdomoni zina kazi gani. Lakini turudi nyuma tuangalie kwamba hii ni tawi la matibabu ya afya ya kinywa na meno linaloshughulika na ukuaji na urekebishaji wa meno, mataya na misuli ya uso na kinywa. Kwa hiyo mara nyingi lazima tujiulize kwanza kinywa kwa nini mtu aweke au arekebishe kinywa? Kinywa kinafanya kazi gani? Kwa hiyo kinywa kinapokuwa na mpangilio mzuri wa meno, mtu anaweza kwanza akaongea vizuri. Mtu anaweza akameza, akatafuna chakula na kumeza, kwa sababu anapotafuna chakula sio tu meno peke yake, kuna meno, mataya yanapokutana na misuli mingine ya upande wa uso na kinywa. Pia upumuaji unahitaji pia kinywa ambacho kiko na mahusiano mazuri. Kwa hiyo ni muhimu kurekebisha. Lakini pia tukiangalia kwa jumla wake, mtu anapokuwa na kinywa ambacho kina mpangilio mzuri, mataya yanayako vizuri, ni kwamba pamoja na kufanya hizo shughuli tulizosema vizuri bila matatizo, lakini anakuwa na kujiamini. Kwa hiyo hata kama ni mtoto darasani, anakuwa hana ile woga, yani wenzie labda watamcheka au nikiongea mwalimu atasema hivi. Kwa hiyo inamuongezea confidence. Kuna watoto wengi ambao tumewaona, tumewatibia kwa kipindi chetu cha muda mrefu, wamemaliza matibabu, unamuona kabisa mtoto anavyobadilika. Yani alikuwa hana confidence, lakini next time unamuona mtoto amefurahi, anavaa vizuri mtoto, anaongea kwa kujiamini. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana, pamoja na kwamba function, kwamba ataweza kupata hizo faida za kibiolojia au za kidaktari, lakini pia anapata faida za kisocial kama hizo nilizoelezea. Sasa tujiulize kwamba je, haya matatizo yanakuwa yanasababishwa na nini hasa? Nilikuwa naomba hiyo modu nielezee kidogo. Haya matatizo ukiangalia, kama nilivyosema, tunahitaji kinywa chetu kwa shughuli mbalimbali, lakini matatizo haya yanaweza kusababishwa na vitu vingi, kwa sababu yana makundi yake. Inaweza kuwa sababu ya kwanza ni ukubwa wa taya. Inawezekana kuna binadamu ana taya mawili, taya la juu na taya la chini. Taya la juu liko fixed pamoja na kichwa, lakini la chini linaweza kufunguka na kufunga. Kwa hiyo unaweza kukuta ile taya la juu kubwa kuliko la chini, au ukakuta taya la chini kubwa kuliko la juu au dogo, yote yanawezekana. Lakini pia tatizo lingine linaweza kuwa mahusiano sasa ya taya hili la chini na kitako cha fuvu hayako vizuri. Kwa hiyo utaona sasa hapo kuna matatizo mengine ambayo yanaweza kutokea, tunaweza tukayarekebisha. Lakini pia kuna mahusiano sasa ya taya la juu na taya la chini yenyewe yanavungata. Kwa hiyo kama Kelly leo nilivyoeleza, ni kwamba meno yake yalikuwa hivi. Yeah, hapa siwezi kuonyesha vizuri, lakini kitu kama hichi. Yalikuwa ya chini, ya juu yameingia ndani, ya chini yamezuia juu. Unaona? Kwa hiyo mtu wa hivi baadaye angekuwa, kama singerekebisha mapema, angekuwa na uso ambao unakuwa kama kibibikizee hivi namna hiyo. Unaona? Lakini sasa hivi imeshakuwa vizuri. Hii imerudi juu. Kwa hiyo hata ukuaji wa taya la juu utaendelea vizuri, na la chini pia na lenyewe utaendelea vizuri.
Pia kuna matatizo ambayo yanaweza kuwa yakasababishwa aidha na haya meno ya chini yenyewe kuwa nyuma sana. Kwa hiyo utaona mtu mwingine meno ametokeza mbele sana, au mengine yameenda upande. Utakuta mtu mwingine aking'ata, haya meno ya juu yanaenda pembeni kabisa. Hayo ni matatizo mengine. Kwa hiyo kama nilivyosema, nasisitiza pia kwamba kuna matatizo ambayo yanaweza kuwa ya meno kama meno, lakini kuna matatizo ambayo yanaweza kuwa ya mataya, na kuna matatizo ambayo yanaweza kuwa ya misuli, na vyote vinaoana. Matatizo yakitokea kwa mfano ya meno yanaweza kusababisha hata taya likaenda upande, na hata likaathiri kama upumuaji tulivyosema. Kwa hiyo ni muhimu kurekebisha meno, kurekebisha mataya yanapokutana na misuli, ili mtu aweze kutafuna vizuri, ili mtu aweze kumeza chakula vizuri, ili mtu aweze kupumua vizuri, na muonekano pia unakuwa ni mzuri. Jue afya yako, afya che. Ya, sasa kama nilivyoeleza kwamba haya matatizo yanaweza kuwa ya meno kama meno, yanaweza kuwa mataya, yanaweza kuwa na misuli inayoshika mataya au misuli niseme ya uso na kinywa kwa ujumla wake. Kwa hiyo namna gani sasa je tunaweza kuyarekebisha? Njia za kurekebisha ziko nyingi, kwa sababu haya matatizo pia yanatofautiana na severity, yani kwamba kiwango kile cha tatizo, kuna wengine matatizo kidogo, mengine makubwa, mengine makubwa zaidi. Na ndio maana hata watoto huwa tunashauri mtoto aanze kuonwa akiwa ameshaanza tu kuota meno. Ni vizuri kwanza kumwangalia ili kujaribu kuangalia kama kuna chochote anaweza kusaidiwa kabla hajafika miaka mingi, ambayo baadaye labda inaweza kuwa vigumu kumsaidia mtoto. Naomba hiyo modo. Kama tunavyoona hii modo yetu hapa, hii modo ina meno ya kitoto, ambayo ukihesabu kuna meno kawaida mtoto ambaye anaota akishafikisha miaka miwili anakuwa na meno 20 ya kitoto yale. Sasa ukiangalia hii modo yetu vizuri, inatuonyesha juu ya hayo meno unaona kuna vijino vingine. Hichi kitu ndio tu huwa tunaona tukiwa tumepiga x-ray, kwamba kila jino la kitoto linatunza nafasi ya jino la permanent. Kwa hiyo ukianza kung'oa jino la kitoto kabla ya muda wake, ina maana hili jino linalokuja au hili linalokuja litapotea njia au nafasi yake itazibwa, mwisho wake litakuwa halina pa kwenda. Au hapa chini kwa mfano, hili likitoka kabla ya muda wake inakuwa sio vizuri, lakini pia hata likichelewa. Kwa hiyo ndio maana na kila jino lina muda wake wa kung'oa. Kwa hiyo kama mtoto ana matatizo kwa mfano labda aling'olewa jino kabla, kuna nafasi hapo ya jino, ndio maana nasema tumwaishe mtoto. Tutakachoweza kufanya kwenye lile pengo, tunaweza tukaweka kitu tunaita space maintainer ili kutunza nafasi ya ile permanent inapokuja. Kwa hiyo ni moja hapo ya matibabu. Matibabu mengine sio lazima wakati wote kumwekea vifaa mtoto. Wakati mwingine tunamwangalia tu, tunamobserve, kwa sababu mtoto pia lazima ukumbuke ndo raha ya kutibu mtoto, kwa sababu mtoto anakuwa. Kwa hiyo na taya pia linakuwa. Kwa hiyo likikua linatusaidia sisi kupata nafasi ya yale meno mengine ambayo hayana nafasi. Lakini kuna matibabu mengine, kwa mfano unaweza kukuta mtoto haya meno ya mbele yametokeza sana, yametokeza mbele kwa mfano, au mengine yameingia kwa ndani. Hapo sasa huwa kuna mara nyingi kuanzia miaka 6-7 huwa tunaanza kumvalisha kifaa maalum ambacho tunaita myofunctional appliance. Myofunctional appliance maanake kinatumia pia misuli ya mdomoni mwake kurekebisha meno na mataya. Naomba hivi vifaa viko vya aina nyingi sana, kutokana na umri wa mtoto, kutokana na aina ya tatizo la mtoto, unaweza ukamchagulia vifaa. Vimetengenezwa na silicone, ni laini, haviwezi kumuumiza mtoto. Kama unavyoangalia hapa, meno yanaingia kwenye reli ya juu, yanaingia kwenye reli ya juu, na ya chini yanaingia kwenye reli ya chini, ambayo sasa itaya guide hata yale mengine yanayokuja yaote katika mpangilio unaotakiwa. Lakini si hivyo tu, pia inasaidia taya kukua, lina stimulate taya liweze kukua ku accommodate yale meno mengine yanayoota. Lakini kuna watoto wengine labda amezaliwa ana tabia ya kupumulia mdomo, sababu hilo ni tatizo pia kubwa linaloleta
mpangilio wa meno, mpangilio wa mataya kutokuwa sawa sawa. Kwa kama anapumulia mdomo au anaacha mdomo wazi, pia hichi kinamtrain. Ndio maana sasa tunaita trainer. Inamtrain mtoto kufunga mdomo, kufunga lipsi na kuposition ulimi wake, ulimi usitokeze nje, kwa sababu mara nyingine ulimi unakuta unatoka nje, unasukuma yale meno. Ulimi una nguvu sana. Kwa hiyo meno ya juu na ya chini yanatoka kwa nje, kitu ambacho sasa kinaweza baadaye kikaleta madhara, kwa sababu kadri meno yanavyotoka nje yasiporekebishwa na misuli ya midomo isipokuwa sawa imara, ina maana na taya lenyewe pia halitakuwa vizuri. Utakuta mtu mwingine mpaka anakuwa mtu mzima uso unakuwa hata umeenda upande saa nyingine. Kwa hiyo ni muhimu kumrekebisha mtoto kutokana na umri wake. Na hii mara nyingi inavaliwa saa moja kwa mchana, anatafuta muda wake, anavaa saa moja tu anavua, alafu na usiku analala nayo. Sasa hichi kifaa wengine wanakita pre-orthodontic treatment, yani kabla hujafanya yale matibabu makubwa kama ya kuweka waya. Kwa watoto wengine matatizo madogo, kifaa kama hicho kinaweza kikatumika na asija kahitaji braces kama ukimwahi mapema. Lakini kwa watoto wengine inabidi sasa baadaye uje umfunge waya ambazo tunaita braces. Unaweza kufunga juu, mara nyingi tunafunga juu na chini. Lakini uzuri wa hichi kifaa nilichowaambia mwanzoni ni kwamba kwa sasa hivi katika matibabu haya tunayozungumzia ya mpangilio wa meno na kinywa, hatuangalii meno peke yake. Kwa hiyo usikimbilie tu kwamba rudisha meno nyuma, kwa sababu meno sio peke yake mdomoni. Yanakaa na yako kwenye harmony na vitu vingine vya mdomoni. Kwa hiyo unaangalia pia, je, mifupa ya taya ikoje? Mataya yakoje? Unaangalia je meno yenyewe, na unaangalia misuli ile ya inayoshika mataya iko na mga misuli ya uso, na maana hapo na maana mashavu, midomo ya juu, midomo ya chini na vitu kama hivyo, na ulimi wenyewe pia ni mojawapo ya soft tissues ambazo ziko mdomoni. Kwa hiyo baada ya hapo tunaweza tukaja sasa kwenye matibabu ya braces. Matibabu braces nafikiri mmeona siku hizi yamekuwa popular sana, na sio kwamba ni fashion, sio kwamba watu wanavaa kwamba wanahitaji tu wapendeze, lakini wanakuwa wengi wana matatizo na matatizo mengine ambayo hizi zinawasaidia sana. Na kama nilivyoeleza kwa Kelly, yeye meno yake mwanzoni yalikuwa yameingia ndani, nimeelezea karibu mara mbili hiyo, na sasa hivi yameshatoka nje. Kwa hata kifunga mdomo akitulia, tulia funga mdomo, unamwona hivi ndivyo mtu anatakiwa awe, mdomo inakuwa imefunga, iko competent, haiwi wazi kama hivi. Ulimi uko ndani kule, meno yake yako nje. Kwa kilichobaki hapa kwenye kazi yetu kubwa ya kufanya sasa hivi ni kufunga tu mianya kidogo, tuipunguze, tuibane ili kusiwe na nafasi zaidi. Lakini ukiangalia akifunga hivi sasa hivi, hata ukimwangalia profile ya uso wake imeimprove. Lakini Kelly alivyokuja mwanzoni alikuwa unamwona kama yuko hivi, unamwona kwa hiyo ilikuwa kama huku kidevu cha chini kimetuna hivi, unaona, na yeye mwenyewe anakumbuka lakini baada ya kurudisha sasa unaona profile ya Kelly imekuwa nzuri kabisa, amezidi kuwa mrembo. Kwa hiyo sasa nitakachofanya sasa hivi, kama nilivyosema, nitatoa hizo raba na kukaza kidogo waya, basi nitakuwa nimempa appointment ya kuja. Mara nyingi haya matibabu yanachukua mara nyingi, kama sio tatizo kubwa, miezi 18 mpaka miezi 24, yani hapo ni mwaka na nusu tunazungumzia, mpaka miaka miwili. Lakini si ajabu ukakuta kuna wagonjwa wengine wanachukua hata miaka 3, 4, 5 au zaidi, kwa sababu mbalimbali. Aidha inaweza kuwa yani tatizo la mgonjwa ni kubwa sana ambalo labda halitibiki upesi, lakini unaweza kukuta pia watoto wengi ambao tunawatibu wako shule. Kwa unakuta mtoto hawezi kuja kwenye matibabu. Kwa hiyo katika mwaka anaweza kuja mara moja au mara mbili wakati wa likizo labda. Kwa hiyo sasa hiyo inaweza ikasababisha kwamba matibabu yakachukua muda mrefu zaidi, na kwa hiyo na anapotakiwa, kwa mfano katika hiyo mwaka mmoja na nusu au miaka miwili, mgonjwa anatakiwa kwamba awe na anakuja kutibiwa katika wiki 4 mpaka 6. Katika wiki 4 mpaka 6 awe anakuja kuangaliwa. Lakini sasa unakuta mgonjwa labda mtoto yuko shule, anaweza kakaa huko shule labda hata temu nzima. Sasa hiyo inakuwa too much. I
afya yako na afya njema. Afya njema. Jue afya yako na afya njema. Na hizi braces, kila braces hii na hii hazifanani. Hata hii na hii hazifanani. Hii itakaa hapa kwa sababu ina sababu yake. Na hii itakaa hapa ina sababu yake kwa jino lake. Hii nikiitoa nikiweka hapa ili jino litaenda engo tofauti. Na pia muingiliano wa kwenda ndani na kwenda nje utakuwa tofauti. Kwa hiyo ndo maana inabidi kuwa makini sana katika uwekaji wa hizi bracket. Ni kitu cha muhimu sana. Kwa sababu hizi bracket ndio zitakuwa zina information hili jino liende wapi. Liende ndani, liende nje, liende kuelekea katikati ya uso au nje ya uso, itategemea hiyo. Na huu waya tunaoweka huu ndio unakuja unakaa kwenye hizo bracket. Unakaa kwenye bracket tukiweka. Unaona unakaa kuna sehemu inaitwa slot. Na hizi slots zina size zake mbalimbali. Kwa hiyo waya ukikaa sasa, ukiubana sasa aidha na mpira au na waya mwingine, ukizibana ndio zina translate sasa zile information ambazo ziko kwenye bracket kwamba ziwe applicable. Lakini hii waya kwa mfano hii niliona hapa ni kubwa kidogo. Hii ni size ya kubwa kidogo, lakini hii ni nickel titanium. Nickel titanium unaona ina characteristics ambazo zina tunaita kwamba shape memory. Hata ukikunja inarudi pale ilipokuwa. Lakini ukiweka stainless steel nikikunja itakunjika hapo. Lakini sio kwamba tutumie stainless steel wires, tunatumia kwa mfano naomba long ligature wire. Kwa mfano ya waya zingine ambazo tunazitumia ni stainless steel, lakini ni ndogo. Sasa hizi huwa tunatumia saa nyingine kama kufunga nafasi kati ya meno, labda unataka kufunga nafasi au kushikilia jino. Yaani kushikilia jino liwe kwenye sehemu yake lisitembee. Kwa mfano kama hapa nataka nianze taratibu kupunguza hizi nafasi, kwa hiyo natengeneza kitu kama figure 8 hapo namna hii ya naweka hapo, alafu nakaza kidogo kwa kutumia kifaa changu hichi ya nikikaza hapa kidogo. Kelly, are you okay? Yeah. Okay, kaza kidogo, alafu napunguza huu waya na ukata na kifaa changu maalum. Kwa hiyo ninachoangalia hapa cha muhimu ni kuangalia waya usije ukamchoma mgonjwa wangu. Najaribu kukunja vizuri kwa ndani, nikiangalia haumchomi. Kwa nachukua ule waya sasa ambao niliwaambia. Sasa huu ni size ya juu kidogo, ila tunapoanza matibabu kuna waya mdogo zaidi mwingine. Na huu waya pia ni muhimu kuweka, kwamba naona ninajaribu kujitahidi ukae, kuna alama yake hapa, ukae katikati ya uso kusudi meno yasije yakaenda upande mmoja au yakaenda upande mwingine. Kwa hiyo unaona waya huu umepita kwenye hizo slot nilizokuwa nasema. Huu waya mnene kidogo, lakini waya zile zingine nyembamba za mwanzo, kwa sababu tayari ile kazi ya awali ya kuyapanga meno tayari imeshapangwa, sasa hivi tuko kwenye stage za juu kidogo. Naomba raba. Kwa hiyo baada hapo sasa kwa leo nitamalizia tu kwa raba. Kwa hiyo kama nilivyosema, sasa hizi raba hizi zinaushika waya kwenye slot. Kwa hiyo inavyoshika waya kwenye slot ina translate information. Na hizi waya kwa mfano kama huu waya ni wa square, si wa round. Kwa hiyo unaweza ukalipeleka jino kwenye engo fulani ambayo kitaalamu inatakiwa kutokana na namba ya hilo jino. Sababu kadri zinavyotunzwa hizi waya vizuri ndivyo ambavyo matibabu yatakwenda haraka sana. Na kadri anavyofanya usafi ndivyo ambavyo ataimarisha afya ya meno na fizi zake. Kwa hiyo ukiona, nawaambia mara nyingi kwamba unasafisha meno, unaona kuna damu zinatoka kwenye fizi au kuna uvimbe kidogo kwenye fizi, ujue fizi zako hausafishi, au fizi zinakuwa nyekundu sana, ujue fizi zako hauzisafishi vizuri. Kwa hiyo ni bora kuzingatia hayo na matibabu yatakwenda kwa kipindi kile ambacho kilikadiriwa.